Kilimo biashara kipindi kinachokupa fursa ya kufahamu kilimo kwa kina. Tumewaletea kuku ile shujaa, kuku yenye inaweza kukua kwa haraka hapa Kenya. Origin yake ni India. Nia yetu ni kukuelimisha na kukupa mwanga katika kilimo. Ufugaji wa kuku investment iko chini kabisa. Sababu kama day old chick ni kama shilingi 100. Ukiwa na wakumi, baada ya miezi 4 unawauza. Kilimo biashara, makala yako kwenye runinga ya K24.